Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mabadiliko na maboresho makubwa ambayo mnayafanya katika mamlaka yenu ya mapato Tanzania na hatua ambazo mnazifikia kwa sasa. Tumesikia hapa sasa mnaenda kidijitali, ambayo ni jambo muhimu. Zamani afisa wa kodi inabidi akufate dukani kukukumbusha kwamba bwana, njoo muda wako wa kulipa kodi umefika, inabidi akufate akaenda kukumbusha. Lakini kwa sasa mnaona kutumia mifumo elektroniki, mfanya biashara anapata message, anakumbushwa na anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kulipa kodi. Kwa mimi niwashukuru sana, niwapongeze sana. Haya sasa ndo Watanzania wanayoyatamani. Haya sasa ndo Watanzania wanayoyahitaji. Ndio maana wafanyabiashara mwanzoni walikuwa wanalalamika sana. Dukani kwangu kunakuwa na msururu wa watu wanakuja. Anakuja mtu wa mamlaka ya mapato, naye anaenda kukusimamia pale kama mteja. Akitoka pale anakuja mtu wa halmashauri. Zinakuja kama taasisi 4-5. Lakini ninyi kwa kuliona hilo mkaboresha huduma zenu, ambazo sasa zinapunguza stress kwa wafanyabiashara. Mfanyabiashara anajiona anathaminiwa kwa sasa. Kwa nadhani na mimi nipende kutoa shukrani zangu kabisa kwa mamlaka yenu ya mapato kwa maboresho wanayofanya. Lakini ndugu zangu, tuseme kwamba nchi yoyote ili iendelee inahitaji mapato, inahitaji ukusanyaji wa mapato, nchi yoyote. Na bahati nzuri wengi hapa wamesema na mfanyabiashara amesema, lakini kodi, sio kila mtu anapenda kulipa kodi. Lakini ndio maana tunaendelea kuhamasisha watu waone ulipaji wa kodi ni wa kizalendo, kwamba ninapotoa kodi ninalenga kwa ajili ya kuboresha huduma za Watanzania wenzangu ambao wanakuja na waliopo wakati huo. Pamoja na mambo mengine, tumetembea na kukimbia na Mheshimiwa DC umenitoa. Nilishtukia tu huko kule mbali. Nikasema sasa hii nini tena hii? Usimamizi wa kodi katika mkoa wetu uko tulivu. Walipa kodi wanalipa kodi zao kwa utulivu mkubwa, na kama alivyosema mwenyekiti Pangamawe, tunatumia pia njia za kidijitali za kuwasiliana nao, na wengi sasa wahitaji hata kufika ofisini kwetu ili tuwaruhusu kuwa na muda wa kufanya biashara zao, na sisi tukiwa tunaendelea kufanya tathmini za ufanisi na maendeleo na maboresho mengine katika ofisi yetu. Nchi inajengwa na watu wenye nguvu, na watu wenye nguvu ndio sisi tuko hapa. Tunaungana na TRA ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa. Na kulipa kodi, ni kweli kodi inauma. Hakuna mtu anapenda kutoa kodi. Hata mimi mwenyewe sasa hivi hapa kuna message na nataka nilipe kodi. Kwa hivyo ninalipa kodi kwa maslahi ya taifa langu. Uwezi ukapata barabara, utakuwa na maendeleo binafsi, lakini maendeleo binafsi peke yako hayana maana sana kama wewe uchangii mchango wa taifa. Kwa maana utanunua usafiri, barabara unahitaji kupita na gari. Utaenda hospitali, hata kama sio wewe ndugu yako, utahitaji kuchangia mapato ili kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo kimsingi taifa letu linahitaji mchango kutoka kwetu.